There are so many reactions about Ogobina not attending the birthday of baby, them on Facebook. But personally, I support Ogobina. Even me, if I was Ogobina, singe participate kwa birthday ya baby. And I'm going to give you three reasons why Ogobina did that. Number one, a man, Ogobina kuna venyangi attend birthday ambayo imekuwa sponsored na another man. Because that birthday, according to the way people are saying, they spent 3 million. Nimeona video ya baby, that is the Facebook wakisema, wasitana ni tangatanga. Wanahama, ati anahama Chelsea, anaenda Arsenal, anafanya hivi. I know very well it shall come to pass. Huyo Obina, aliunganika na watu wangapi? Sawa? I am telling you something. We cannot be preparing for a birthday for 2 months and then you come to fail us at the last minute. It is jealous. That is what we call jealous. That is what we call jealous. There is no way you could keep the birthday present till today, till date. Ukisema, ni wivu. Ambieni Obina ukweli. Ni wivu ako nayo. Mwambieni ukweli. Bosi mdanganye Obina. Ni ukweli, ni wivu ako. Mambo imechemka. Guys, as you know, Oga Obina didn't attend birthday ya demo wa Facebook. Na hiyo kitu ilifanya mafans wao wakue na hasira mingi sana. Because hata unaona the whole crew that Oga Obina ameajiri na mnajuanga wale ni marafiki wakufa kupona wa demo wa Facebook hawaku attend birthday yake. So watu wakakuwa na hasira sana, wakakuwa na ghadhabu sana and wakamtukana sana Oga Obina. Watu wengine wakisemanga waende wa unsubscribe to his Obina TV show. Because wanasema sisi huwa tunakusupport account ni zako, hata huwa tusupport demo wa Facebook venye tunakuja hapa kukusupport, alafu mlembo wetu ndio huo unamfanyia madharau kama hayo. So watu walisikia vibaya sana and after that Oga Obina announce kuwa the weekly show yenye Oga Obina anakuanga na demo wa Facebook ameiahirisha until further notice. We. Nakwambia saizi watu wamekasirika, watu wanasema, yani Oga Obina umetumia demo wa Facebook hivyo vyote, alafu sasa unakuja kumuachiria. But guys, talking the truth, acheni tutuongea ukweli. Unajua, hakuna kitu yenye huwa inadumu in this life, okay? Hata ukiangalia, the span of human being, huwa haidumu. Kuna time ya kuzariwa na kuna time ya kukufa. That's life, okay? Kuna time demu wa Facebook yuko pale, wako na Oga Obina. It don't mean like water rust forever. There is one day, one time. They will part ways and go. Because unajua, watu wengi wanafikiria kuwa demu wa Facebook, amemuoa, nani Oga Obina amemuoa all. Yani akona ulafiki, akona ulafiki wa kimapenzi as in wanadinyana na demo wa Facebook, of which si ukweli. Hao watu kitu yenye huwa wanafanya ni watu wengi hawajui. These people are creating content. Watu wengi hawajui na hawatakangi kukubali. Hata sisi tukikuwa hapa tunawaambia kaidri. Jua hao watu kitu yenye wanafanya, they are entertaining you. This is an entertainment industry. Wanamu entertain. And the second thing, wanawapatia kitu yenye mnataka. Because you people, you want to see them in love. Okay? That's what they are giving you. So, wao wana act. Jua, Oga Obina ni mtu mwenye akona life yake. Na most of the time, nashidanga ni kusema hivi. Just look at Oga Obina. State yenye yako. Guys, when ungependa demo wa Facebook aende pale aanze stress, yeye hajazaa bado, okay? Hajazaa bado. Semi kuolewa na mtu mwenye ako na watoto ni vibaya. But just imagine demo wa Facebook hajazaa. She's very young at the age of 24, karibu watoto wa Oga Obina. Alafu nyinyi mnataka demo wa Facebook aolewe na Oga Obina, no? Unajua most of the time naonanga we don't sometimes kama huwa hatufikiri. Unajua Oga Obina ata okay, love yake anashare na watu wengi,
okay? Demo Facebook sometimes atakuwa annoyed kuona Oga Obinna ana communicate na mababy mamas. Mababy mamas wangapi? Watatu, si ndio? Mababy mama ni watatu wa Oga Obinna. So just know, nyinyi mnaona tu ni the love, but behind the scene hatuangalii okay, hii love size imewaka hivi. Okay? After there or behind the scene, hawa watu watakuwa wanapitia mambo magani. So guys, it's the high time pia tufikiria. And for sure, those people who want the best for them on Facebook, for me, I would like to tell you, achani tuwapatia opportunity, wafanya kitu yenye wanafanya, you know. Achani watuonyesha hiyo rap, vyenye wanatuonyesha, hata kama si ya ukweli. Because they are making money, okay? Na they are entertaining people, wana to entertain. Because mimi, ada ila love me in my mind najua si ukweli, but huichukulia tu. Unaona vyenye huo unachukulia movie, wewe unajua tu ni movie, unajua tu ni watu wameact, eh, but unakasirika. Unaonanga watu wengine wanakasirika mpaka mtu anagoga TV, and my dear, behind your head unajua hao watu ni kuact, wana act. Okay, so guys, let's be careful. Alafu pia kitu ingine watu huwa wanasahau, okay. Saizi mi utaniita kwa event yako, okay? Uniambie nikuja kwa birthday party yako. Guys, achani niwaambie, watu hukua na mambo mengi, okay? Sedio yangu, maybe mimi, like tuseme kama February, kuna kitu nimejipangia. Na wewe upange event yako February, okay? Tuseme like date one, na niko mahali naenda date one. Niko na shughuli zangu, nishapangia hiyo date, okay? So nitafanya aje? Na guys, tumeona Oga Obinna alimgift mpaka demu wa Facebook, yani keki ya birthday party. Why you don't see that? Bona msione hivyo? Mnakuja tu kila wakati ni crucify Oga Obinna. Like yeye, like he's not a human being. Guys, leo namtetea Oga Obinna. You know, he's a human being. Okay? Anataka at least, hata yeye anataka time yake, ako na mambo yake, ako na shughuli zake anafanya, okay? Ni kama tu demu wa Facebook. Ile time alikuwa kwa Modern Furniture hiyo siku, maybe angeitwa na mtu mwingine aende attend birthday yake, hangeweza, okay? Cause alikuwa na kazi nyingine. So let's take like that, na tusiangalie Oga Obinna kama mtu mbaya, guys. Cause unajua Oga Obinna, he have been there for demo wa Facebook. Achani mtu, kitu yenye mtu amefanya kitu mzuri, achani tuseme. Si watu wengi wangeweza ku-uplift demo wa Facebook kama vyenye Oga Obinna amemu-uplift. Tumeona watu wengi walikuwa tu wanakuja, wanamuona, wanampita, okay? Maselebriti wengi walikuwa na yeye. Angalia kina Mulamwa, alikuwa karibu na bibi yake na hakumchukua, okay? Of which Mulamwa alikuwa na jina kubwa, okay? So kuna watu wengi sana walimuona na hawakuweza kumu-uplift vyenye Oga Obinna alifanya. So achani tumpatie Oga Obinna his flower, because he have really changed the situation ya demo wa Facebook. Kuna miezi, imagine guys, kutoka Oga Obinna waanze kuwa kina demo wa Facebook, hawajamaliza mwaka. It's just for months na amechange hivyo. She's looking good, very very good guys. Saizi najua wanaume wengi sana wanamuona hivi, yani wanamtamani, cause she's in a good position. Oga Obinna amebuild na ameshine haraka sana, okay? Na amegrow haraka sana. Angalia, amejenga nyumba ya mamake na ashamaliza, okay? So achani tuseme Oga Obinna have really tried. Tuache kumcrucify. Watu wenye mnasema tuende tuka unsubscribe, okay? Hiyo channel hata mki unsubscribe nini, YouTube tu atakuwa wanaituma inaenda viral, okay? So that means hata mki unsubscribe, watu wengine watakuwa wanaona. Guys, have you ever seen kuna channel ya mtu huja subscribe na lakini YouTube inatuma video kwako, okay? Yeah, so that's how it goes. So guys, nilikuwa nawaambia, let's give love kwa wote, kwa demo wa Facebook, kwa Oga Obinna, and the team that they are working with. Because guys, behind the scene mambo mengi sana hamjui. Vyenye tu Oga Obinna amemwambia, alimwambia nyinyi, behind the scene mambo mengi sana hamjui. Mnajifanya mnajua lakini hamjui. Na hamwezi force mtu apende mtu,
okay? Na dani yake hampendi. Kila mtu wako na plans zake, my dear. Wewe utaniplania mambo uniambie enda hii direction. Na mimi sitaki kuenda, niko na direction nyingine nataka kuenda, okay? And guys, pia kuna kitu kingine nimeona very very bad. Watu wa kwa mtandao, toa hiyo nywele. Guys, mnaambia demu wa Facebook atoa hiyo nywele. Hamjui ni brother Baseda. Hamjui hiyo nywele kuvaa kwa kichwa tu anaripwa. Hmm? Kuenda kukaa chini na kusongwa. Iyo bure, analipa, hakuna pesa yake anatoa pale. Au watu wanamulipa. Okay? Wanamsonga nywele na wanamulipa. Ana advertise kazi yao. So, usikue hapo, demu wa Facebook usivae hii, usivae hivi. My friend, wewe vaa chenye unataka, ukisikia utaenda uchi. Enda uchi. Hmm? Ukisikia venye tu unataka kuvaa, that is your life. Acha nini na life ya Facebook, ya demo wa Facebook, like mambo ya kukaa kuvaa nini, ati unakaa vibaya, unakaa kama mwanaume. Guys, acha nini niwaambie, watu wamelelewa different, and for me I don't see any problem kukaa tu venye anataka, as long as she is in her comfortable life. Saizi si ile siku zile za kitambo ati like, yani watu walikuwa sijui nini nini, stress mingi. Mm? Let her stay in her comfortable life. Anyway guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.